Umeo Universal Healthcare Nika initiative moji kenu Never wu wuju pati wa kuhu Kulganye Kijirika Achopo dara kisumu sentron Kupo ntra third time kai Akwa heo ni gentle oke Yatani kwefe Havana Kazu kumi Di nosi kwa sirikal Mwandoka Kurubuwe Kotelo nejo dongo ODM team ODM ya kisumu dada na mimi na leta salamu nyingi sana kutoka marafiki na mimi me preservative devolution dimu na msara kanyi tona ikamisa wakose donchien kumba nungo churue. Sasa tunafurahi kwa sababu baba anatuletea mgeni siku ya Alhamisi. Baba keloni wa wendo muhuku Nairobi. Siasa ya hapa ukitaka njia mzuri unafuata baba. Kama utaki baba wanaenda huko. Sisi hatujui mambo yako. Awajoko saka waje. Meet ni koso kumeet ni. Sasa tunasema wale wameamua kutangatanga huko. Umutangetange tu mukule pesa kama itapatikana. Sisi njia mzuri ya kimaendeleo, kisiasa, kiuchumi ni Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio njia peke yake. ODM team ODM real ya kisumu dada. Na mimi na leta salamu nyingi sana kutoka marafiki. Napokea. Ndiyo kasema, tutakaa kuja pamoja. Kasema kama hiyo tayari, tuende tukashikane mkono, tukashikane mkono. Tukasalimiane. Handshake. Handshake. Ndiyo handshake. Handshake. Sasa tunakuja Kisumu, tumeshaenda mahali zingine. Juzi tulikuwa Kakamega, wakati ile ya mashujaa. Sasa kwa mara ya kwanza tangu 9 mwezi wa 3 tunakuja Kisumu pamoja. Everybody is not above the law. Not even the legislatures. Not even members of parliament. We have a constitution which we must respect as a people can. And the constitution has created an institution called the Salary Review Commission. An independent commission charged with the responsibility of fixing salaries and remunerations across board. That commission has already set the levels of remuneration for members of parliament. All the members of parliament have the obligation to respect the constitution and the salary review commission. Well, the move by parliament to try to award themselves hefty salaries in the face of the poverty and suffering of the majority of the people of Kenya is completely unacceptable. And we want them to know that the people of Kenya will not accept it. Tunasema kwamba wa Kenya hawatakubali. Wapunge wakipenda waende huko, lakini wajua wananchi watawangoja. Na mimi nimesema, mimi siungi mkono kamwe uamuzi wa bunge kujaribu kujiongezea mshahara. Hii wanasema tio tumiliki na bibi mbili, bibi tatu, sili mikuu. Kama umepewa mabibi, hiyo mzigo beba wewe peke yako.
kupick up kwa wananchi mzigo yako ambao wewe umejiwekea wewe mwenyewe. Manake hapa punda imechoka. Punda imechoka. Ndio lazima punda imechoka nene kwa mkono. Sisi tunasema tuko tunataka kuona kama wabunge wanaheshimu wananchi wake. Wanaheshimu hali ya uchumi katika taifa hili. Wanakuwa na huruma na wananchi, wanataka wananchi waumie ya kutosha. Wananchi bado wanaumia. Punda imechoka.